Olako tebiwa mudonyani wa omombe na kuye mizini ya tia mabina. Ondo mambe yo na wona misi ikilitie. Ona wona kutena kukitanoa. Amume vya mabike mwisio na mazeni ketwa e. Na obe maana ba kabi kwa mwondwaze ya ketwa e ondo wa ketwa. The answer is no. Na kuye miyake loti ya lite ni ombingi. Ando ileka la wemu bini. Akuna ngele kaniyala wiki yake ya tuno kena kia tukini chobini ya mwini kisia. Hela wichumwa kano balasani wendi ya bando. Kano na umba na uwa siyasa no hivi ya uwe telete tlada mwishmi woke ya mutu bie. Uwe ya hela ni kiobini ye. Uwe temu ya ni wikule mkutu no zuka lele ndini kana. Uwe uka senze kia rukimu. You can imagine a situation where we moto anon in a dream we are near. Now, only what we call it in the laying in a bow killer, and a bow command, a bow, and a bow tinder. My shaman and bossman and my yata, my tema so too. And I get rid of in your colors, your can, who can day. We will catch you, me, we will wear near what to a letter of in you. I don't care about one of them boss one of them my shaman and my yata. Well, Monday, I tell you, Massy Nina Vina. Pika ni ya isito ya kwa. Ina miaka miongona na itano o yitui. Natuwa ni itaba ndoba miaka zamba tu. Natuwa siya okana kamwe. Natuwa ndo yao ne semba kababu kaba ndoge bichambe yao behave funny. Wenda na simu mbabu kwiki ya password. Ita ivo. Voa siya simu wa ikoma. ETC. Mwadanyo mwe niwe ya ne kiwe chakwa ni chone kie kitone lele nyomba isi ya tina. Na mwondongi, na ulawa mwonie, angwone ya visa na andomea, na nende ya chawo, ouni wonga andoma ilie. Na masi, nina atani sana kiveti chuu, itina wa miaka ili, inaona nye na mada mwongi, na toa toa na. Tui kalite one saa, tuyai so kwa ramana, ona umono ndu nina kwa tuwene wia, wa aka. Tabia siya, tabia siya keni nguona inge siya mbe ni nguona siya mbe ya kualiuka ndo wakwila no dhukuma na ano katene yu euka kutukie vyo na mkulia ayasia wea ni wamu ingi kwa kusisia ni nguona tutenda basa masi ngeza ukua ndemusi dede si ndo wakwika suni shabiki waete atende wamudanyani wa umonde na aga siya isito akeni yibida nwe. Aya semia kani miongona na itano. Ela yuwe na yo o yu. Na aga zenu watuwa ni jiwa nduwa miaka na ndatuna maasi ya kana o kamwe. Meka lanyo ni samba ka babi kawa nduwa de atavia siya kwa siya kani siya mbeya usenzia. Ya siya kuenda na simu mbabu kuikia password ya tekia. Ukoma abu odi simu na madhina angi. Na ya sema kanyo mwe ewe ya niwe. Ne wasuki we. Ewa kibetaka ni chone kana kitone lele nyumba setina na mundungi. Sa akulete ati niesa ukua ndamosi. Na ii kana ni chauki lakina dena nisi kwa wani wako. Mwitu kisia wana ata. Kawaida uneka lana mundunga lana nasi ya siya simu ya kena neki ya password. Na aivi kama ndo ambi ya kwiki ya password. Ona kundu ya kukula maukulio tuwa. Mwana kia uniwe vya ate na utui kawa udil na aka. Niwe vya ate na umisho wa umanza kila kiwe ya kingi katika aka aonde elimaki. Aa elimaende tini medhani ya umama vityo. No keda weni wa musioka na weni wa uwe mama dhina. Aka medhe ya tuili wa uwe kani hiki ya baunzini. Izi wa niwa kuniwe ba. Anyanda wa simu wa kubi kumi ni tano mwiliki isenika na wethi netu wa shuguli kia jamaa ye. Nundu ya ite ye na bata. Na kazi ni tumutadese kiwiyo ni kicha umwame. Ndi siwa onata. Kitindo ni chaavya ni suki. Kitindo ni yetoote design isu. Namba ni ya 0703-663-183. 0751-992994. Gizika na niwezi ilia. Wewe ona ate lewe ata.